na hizo challenges, hizo ugumu zenye zilikuja at once, mumenipatia nguvu, mumenitia nguvu, na niko na jua siko peke yangu katika hii safari, na ile upendo yenye mumenionyesha, zile pesa nimezidi kupokea, na hizi physiotherapy, hata madawa zenye nimeongeza kununulia mtoto kutoka kwa pharmacy, ninaona tofauti kubwa kwa mtoto pia. Saa hii vidole zake za left zinaweza kufunguka kwa urahisi, sio wow, kama vile ilikuwa ngumu. Ilikuwa before. Yeah, ilikuwa sema ilikuwa. That's right, that's right. So, okay. Hebu tumuone tena. Vidole zake ni vile ameshika kulala. So, unaona leo zinaweza ku... That's right. Tu kitambo haingeweza kuja kabisa. That's right. That's right. Mguu kwa sasa anaweza kuraise upande ya right. Vidonda zenye yako nazo, hiyo yenye ilikuwa kwa tumbo inaendelea kupona pia vizuri, imebaki kidogo sana. Na tuliweza kupata daktari mwenye alivalia yenye ilikuwa misplaced huko nyuma kwa mgongo hapo kwa makalio. Iko vile inaitwa. So naona kama tunaendelea nayo vizuri. Natumaini, nashukuru Mungu na nawashukuru wote kwa support yenye mnanipea. Wow. Linda. The floor is yours. Cancel by tarif. For me, I can say that I am amazed by support. Nilikuwa naambia Mama Joy that there is an angel looking out for her daughter. Sababu, something very funny happened to me last week.